Nilifanya mtihani kwa akili zangu
afu naitwa hoja, njoni hapa mnakimbia. Unajua ule muda kila mtu ananyamaza. Mwalimu anagawa mtihani. Unajua ule muda unamuuliza rafiki yako, "Kuna nini?" Unamwambia mwalimu anagawa mtihani. Unamwambia nichukulie. Hapana, anakuambia ni mtihani wa mathe. Au anakuja mwenyewe. Hapo mtihani wa mathe ulikuwa ukirusha unakutaka unafunga. Sasa mimi mtihani wa mathe yani nilikuwa nikipata sana, nimepata 3, 5. Maana kulikuwa hamna shughuli nzito kama kutafuta X. Mwalimu anakuambia naomba utafute X. Na wewe uelewe X wa mwalimu ni nani. Sasa mimi ilikuwa siku hiyo nimefanya kwa akili zangu mwenyewe. Na nilikuwa kiongozi wa ukwata. Nikafanya kwa akili zangu mwenyewe nikamwachia mwalimu. Mwalimu amekuja kugawa mitihani akasema leo nitaanza na waliopata maksi za chini. Nikaa najua hapa muda wote natajwa. Hapo mwalimu akaanza waliopata 5. Ni Foibe Sulemani akaitwa akapewa waliopata 10. Mimi nikashangaa mbona siko waliopata 15 Tomasi Matiasi. Niko na mwalimu hivi vipi? Waliopata 20 kila mtu akaanza kunishangaa. Hivi genius, na mimi nikamwambia mimi ni kiongozi wa kwata. Bwana ameamua kusimama. Haleluya. Akasema waliopata 25 Numato official akapewa. Waliopata 30. Nikasema hivi mtihani huu nilifanyaje? Unajua hamna kazi ngumu kama kufanya mtihani. Unafanya hapa afa hapa amekaa mwenye akili. Unajua mwenye akili naomba four figure. Uelewe hata four figure inatumika swali gani? Yaani unasikia kizunguzungu. Mwalimu na four figure. Unajua four figure ilikuja niliangalia kama kuna picha mpaka mwisho hamna picha. Picha ziko kwenye atlas. Unajua mimi akasema waliopata 50 jina langu halijatajwa. Unajua mwalimu alienda mpaka akafika tupo mimi Getsuda Chimagai afu na wanafunzi tu Alpha Emmanuel Genius. Sasa mwalimu kabaki na makaratasi 3. Atakaye mtaja ndio 3, anayefuata wa pili, afa anayefuata ndio wa kwanza. Mwalimu akasema naomba waliopata 80 Getsuda Chimagai yetu akapewa. Tukabaki mimi na mwenye akili. Yaani mimi ambaye na afadhali, unajua yule mwenye akili ilikuwa hata mkiambiwa mnabadilisha madarasa nenda la pili B. Yaani yule mwenzangu aende la pili B akienda anafika kukaa mbele. Yaani aogope hata mwalimu, ila mimi niko na kidogo kama kibenja. Kuna kidogo akiweza kuzipa za kufunga unga. Unajua ukiwa una akili za kufunga unga kama kibenjas. Kwa sababu mwalimu akisema naomba utafute X akaza naomba wewe hapo unaanza kujificha. Kwa yule aliyekaa mbele yangu mwenye kisogo ama kichwa kikubwa. Sasa najipija basi. Mwalimu tumebaki mimi na Alpha Emmanuel. Akasema aliyepata 90 Alpha Emmanuel. Unajua nimebaki mimi na mwalimu kabaki na karatasi moja. Nikasema Bwana ameamua kusimama kuninitetea. Mwalimu akasema na huyu nikaanza mwalimu subiri kwanza niingie katika wimbo wa kuabudu. Nikasema ni nani kama wewe? Mwalimu nyamaze. Akasema na kuna mbwa mmoja aliandika jina amepata 2. Yaani niliona mawengewenge nikazimia kwanza. Unajua ile unazimia huko jicho moja linaangalia wakiondoka ninainuka. Siinuki hapa. Wananipepea hivi. Yaani nilikuwa pepe. Sasa wengine walikuwa zawadi na mkono pongezi tunaanza na familia kwa harusi. Wanapita hapa wanatoa, unakuja unatoa mikono unapiga picha. Alikadhalika familia ya harusi.